Rais William Ruto siku leo kaweza kukabidhisha ushahidi ambao unawakilisha wazi ya kuwa Raila Odinga aliweza kushinda katika uchaguzi uliweza kupita baada ya Raila Odinga kuweza kutamka maneno mazito ambayo yamekwenda kutoa siri nyingi zinazomhusu William Ruto na kutokuweza kuvujisha ama kutokuweza ziweze kuwafikia wananchi wote, basi kamua kuachilia ushahidi huu mapema haraka iwezekanavyo na kuweza kuitaka mahakama na viongozi wote wanaoshiriki katika hili swala waweze kuhakikisha Raila Odinga wanamwapisha haraka iwezekanavyo au wanampatia nafasi ya kuweza kumtangaza mbele ya wananchi na kuweza kujuza ukweli ya kuwa yeye aliweza kushinda, na sababu aliweza kuzizungumza siku leo Rais William Ruto ni moja kati ya sababu hizi hapa ninazokwenda kukueleza, ninazokwenda kufahamisha fika ya kuwa kila kitu ambacho kinaenda kutokea kuanzia sasa ni kitu kizito baada ya William Ruto kuweza kukabidhisha ushahidi mikononi mwa Raila Odinga. Mimi nichukue nafasi hii ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu kwa hiyo ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ndugu mpenzi msikilizaji. Jambo aliweza kulizungumza Rais William Ruto ama uamuzi aliweza kuchukua Rais William Ruto ni uamuzi mzito, kwa sababu haikuwa rais na wala haikuwa rais tena sana na sana, kwa sababu kiangalia jinsi ambavyo alikuwa akiendelea kupinga muungano wa Azimio na jinsi alivyokuwa akiendelea kumpinga Raila Odinga kutokuthubutu kutokuweza kumpindua madarakani ya nini yote kuweza kufikia kilele cha kuweza kukabidhisha ushahidi mapema mno baada ya Raila Odinga kuweza kufunguka mazito, basi ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzua taharuki kubwa tena sana, kwa sababu viongozi kama viongozi ambao kuweza kubaki kutaharuki kwa hili aliweza kulichukua William Ruto, kwa sababu ni ghafla bora atangeweza kuwajuza wananchi kabla ya kuweza kuchukua maamuzi mazito magumu kiasi hiki. Rais William Ruto kaweza kuzungumza na kusema kwamba hakuna mabadiliko yatakayoweza kuleta hali ya mabadiliko zaidi ya kuweza kuachilia nafasi, kwa sababu sisi wote tunamtumikia Mwenyezi Mungu na acha niweze kufanya hivyo kwa sababu ya namna moja ama nyingine. Raila Odinga aliweza kujiaminia na kujiamini katika uchaguzi uliweza kupita akiamini kuwa ataweza kushinda kwa amani zaidi, hivyo siku zote meza ikiamua kupinduliwa inapinduliwa. Kwa hiyo nilikuwa namweka awe mwangalifu na nilikuwa namjuza kuwa hakuwa mwangalifu katika chaguzi zilizoweza kupita, na ndio maana alishindwa kuweza kufanikisha kuweza kukaa katika madaraka ama kuweza kukalia kiti cha urais kutokana na mbinu na jinsi ambavyo walikuwa wakimuonea na kuweza kumfanyia figisu tofauti Raila Odinga. Mimi kwa upande wangu na mimi kuwa mimi sikuweza kushinda, ila kulibakia kura chache za kuweza tungeweza kutoka draw ama ningeweza kumpita ama angeweza kunishinda kama jinsi alivyoweza kunishinda. Hivyo kwake nampa hongera sana, congratulation, kwa sababu tayari alichokifanya na aliweza kuyafanya ni mazito, na tama yake ama kiu yake kubwa ni kuweza kukalia kiti cha urais na kuweza kuongoza taifa. Mimi na ukabidhi ushahidi huu kwa sababu unawakilisha wazi ya kuwa aliweza kushinda, na kwa upande wake yuko sahihi kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu yale yote yaliokuwa kizungumziwa bali yalikuwa katika mfumo na yalikuwa katika hali ambao tuliweza kuipangilia viongozi kwa ajili ya kuweza kuweka utulivu zaidi na yasijakatokea mabaya ambayo yangeweza kusababisha hali ya uhatari zaidi tena sana. Hayo ni baadhi ya macheche ambayo aliweza kuzungumza Rais William Ruto. Rais William Ruto kaweza kuzungumza kwamba alikuwa anamtahadharisha sana Raila Odinga na kumpa funzo ya kwamba kama ni kiti cha urais ingekuwa mikali ya kitambo sana ama muda sana, lakini ni kutokana na kujiamini kwake na kutokuweza kujichukulia sheria mkononi na watu wanaipindua meza, yani mpinzani wake anampindua meza na inakuwa rais yeye kuweza kudondoka chini ama kutokuweza kufanikisha jambo hilo na kutokuwa rais ndani ya taifa letu la Kenya cha haraka iwezekanavyo, au anampatia nafasi ya kuweza kumtangaza mbele ya wananchi na kuweza kujuza ukweli ya kuwa yeye aliweza kushinda, na sababu aliweza kuzizungumza siku leo Rais William Ruto
ni moja kati ya sababu hizi hapa ninazokwenda kukueleza, ninazokwenda kufahamisha fika ya kuwa kila kitu ambacho kinaenda kutokea kuanzia sasa ni kitu kizito baada ya William Ruto kuweza kukabidhisha ushahidi mikononi mwa Raila Odinga. Mimi nichukue nafasi hii ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu kwa hiyo ambaye ni mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ndugu mpenzi msikilizaji. Jambo aliweza kulizungumza Rais William Ruto ama uamuzi aliweza kuchukua Rais William Ruto ni uamuzi mzito kwa sababu haikuwa rais na wala haikuwa rais tena sana na sana, kwa sababu kiangalia jinsi ambavyo alikuwa akiendelea kupinga muungano wa Azimio na jinsi alivyokuwa akiendelea kumpinga Raila Odinga kutokuthubutu kutokuweza kumpindua madarakani ya nini yote kuweza kufikia kilele cha kuweza kukabidhisha ushahidi mapema mno baada ya Raila Odinga kuweza kufunguka mazito, basi ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzua taharuki kubwa tena sana kwa sababu viongozi ambao kuweza kubaki kutaharuki kwa hili aliweza kulichukua William Ruto, kwa sababu ni ghafla bora hata angeweza kuwajuza wananchi kabla ya kuweza kuchukua maamuzi mazito magumu kiasi hiki. Rais William Ruto kaweza kuzungumza na kusema kwamba hakuna mabadiliko yatakayoweza kuleta hali ya mabadiliko zaidi ya kuweza kuachilia nafasi, kwa sababu sisi wote tunamtumikia Mwenyezi Mungu na acha niweze kufanya hivyo kwa sababu ya namna moja ama nyingine. Raila Odinga aliweza kujiaminia na kujiamini katika uchaguzi uliweza kupita akiamini kuwa ataweza kushinda kwa amani zaidi. Hivyo siku zote meza ikiamua kupinduliwa inapinduliwa, kwa hiyo nilikuwa namweka awe mwangalifu na nilikuwa namjuza kuwa hakuwa mwangalifu katika chaguzi zilizoweza kupita, na ndio maana alishindwa kuweza kufanikisha kuweza kukaa katika madaraka ama kuweza kukalia kiti cha urais kutokana na mbinu na jinsi ambavyo walikuwa wakimuonea na kuweza kumfanyia figisu tofauti. Raila Odinga, mimi kwa upande wangu na mimi kwa mimi sikuweza kushinda, ila kulibakia kura chache za kuweza tungeweza kutoka draw ama ningeweza kumpita ama angeweza kunishinda kama jinsi alivyoweza kunishinda. Hivyo kwake kwake nampa hongera sana, congratulations, kwa sababu tayari alichokifanya na aliweza kuyafanya ni mazito, na tamaa yake ama kiu yake kubwa ni kuweza kukalia kiti cha urais na kuweza kuliongoza taifa. Mimi na ukabidhi ushahidi huu kwa sababu unawakilisha wazi ya kuwa aliweza kushinda, na kwa upande wake yuko sahihi kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu yale yote yaliokuwa kizungumziwa bali yalikuwa katika mfumo na yalikuwa katika hali ambao tuliweza kuipangilia viongozi kwa ajili ya kuweza kuweka utulivu zaidi na yasijakatokea mabaya ambayo yangeweza kusababisha hali ya uhatari zaidi tena sana. Hayo ni baadhi ya machache ambayo aliweza kuzungumza Rais William Ruto. Rais William Ruto kaweza kuzungumza kwamba alikuwa na